Bwana asifiwe. Naomba tusimame. Na tuianze ibada hii ya mchana wa leo kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tuombe. Baba, asante kwa sababu ya neema yako ambayo umetuwezesha tena kuwepo katika mchana wa leo. Asante kwa ajili ya uwepo wako ambao Mungu umetufunika. Limidiwe libarikiwe jina lako Mfalme wa Amani. Ni siku nyingine ya Alhamisi ambayo umetupa. Ninachokusii Mungu, sema nasi kile ulichokusudia tena mchana wa leo. Yeli Mungu, mioyo yetu ipone na nafsi zetu, e Bwana, amani irudi tena katika jina la Yesu Kristo. Nami mtumishi wako nitumie kama ulivyopenda tena mchana wa leo. Ya kwangu yaanguke, ya kwako Bwana yakainuke, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Naomba tukae. Tumsifu Mungu na wimbo namba 267. 267. Baba yetu aliye mbinguni, amenifurahisha kwa kweli, kaniambia rohoni mwangu, Yesu yu nami, ananipenda, anipenda, Yesu Mwokozi. Anipenda, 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 Yesu Mwokozi. Anipenda, wewe. Ni mwachapo nikaenda bali, yeye yu vivyo ananipenda. Akaniita kwake upesi, yunami ananipenda, anipenda, Yesu Mwokozi. Anipenda, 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 Yesu Mwokozi. Anipenda, wewe. Anipenda, nami nampenda, wokovu wangu ulipokuja, tukimona kufani Golgota, Yesu yunami ananipenda. Anipenda, anipenda, Yesu Mwokozi. Anipenda, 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 Yesu Mwokozi. Anipenda, kweli. Kujua haya kwa nipara, kumtegemea kuna furaha, hamfukuzapo hivi shetani, Yesu yunami ananipenda, anipenda, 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 Yesu Mwokozi. Anipenda, kweli. Sifa ni nyingi asifiwazo, moja ni kubwa katika hizo, hata mbinguni nitamwimbia, Yesu yunami ananipenda, anipenda, Yesu Mwokozi.
Anipenda, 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 Yesu Mokozi. Anipenda kweli. Funika macho yako. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu, nakushukuru kwa neema yako ulionipa mchana wa leo. Ninajua sijaja bure, maana wewe kwenye meza yako viko vingi. Ee Bwana, hata na cha kwangu kipo. Ndio maana nina imani na wewe. Inaomba toba, inaomba rehema, unisamee, unirehemu dhambi zangu nilizokutenda kwa kujua au kwa kutokujua. Siku ya leo unitakase kwa damu yako, kwa damu yako. Ee Mungu, umesema na mimi juu ya urafiki kati yangu mimi na Lutu. Lutu anaweza akanisababisha nisione mahali nilipo. Ee Bwana, Lutu alimsababisha Abrahamu asijione amefika kwenye nchi ya Kanaani. Walipotengana, ee Mungu, ulitamka neno hili ukamwambia Ibrahimu, inua macho utazame nchi hii. Ee Bwana, yawezekana ninainua macho lakini sioni kwa sababu ya roho ya Lutu iliyoko ndani yangu. Yawezekana ni marafiki, ni ndugu wamebeba hiyo roho ya Lutu. Mchana wa leo ninaikataa, ninaipinga roho ya Lutu, iniachie kwa damu ya Yesu iliyosababisha upofu wa maisha yangu. Ewe roho ya Lutu, niachie, niachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mahali popote ulipokaa, kazini, kwenye familia, kwenye biashara, kwenye miradi, kwenye uchumi, achia, achia kuanzia leo. Tutengane, tutengane kwa damu ya Yesu na magonjwa na laana ulizosababisha zikanipata. Unapokaa mbali na maisha yangu, vivyo hivyo na hayo magonjwa na hizo laana na hayo mateso yakae mbali na maisha yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu inene mema juu ya maisha yangu. Ee Bwana, fungua macho yangu ya rohoni, fungua macho yangu ya rohoni ili nizione baraka zangu na fursa zangu katika jina la Yesu. Amen. Naomba ukae. Haleluya. Haleluya. Tunamshukuru Mungu tena kwa ajili ya Alhamisi ambayo ametupa, na tunaendelea na somo letu lenye kichwa kinachoongozwa na madhara yaliyosababishwa na madhabahu za shetani. Madhara yaliyosababishwa na madhabahu za shetani. Kwenye kitabu kile cha Ufunuo, ukisoma ule mlango wa 16 mstari ule wa 7, maandiko yanasema, nikasikia hiyo sauti ikisema, ni za kweli na za haki hukumu za Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Akasikia, alisikia hiyo madhabahu ikisema. Na tulikotoka singeweza kurudi, lakini jana tukamalizia kipengele cha awamu ya kwanza au kipengele cha kwanza cha madhabahu tatu zinazozalisha mambo madhara katika maisha ya mtu. Na nilikuwa na kwenye kile kipengele cha kwanza madhara yanayotokana, yanayosababishwa na madhabahu za vizazi. Na nilikuwa namalizia kile kipengele cha Lutu aliyetoka na Abraham kwenye nchi ya Arani, alizuia Ibrahim asione nchi ya neema. Bwana asifiwe. Na mpaka wachungaji walipogombana
kati ya wachungaji wa Abraham na Lutu walipogombana ikabidi wasuluhishe yeye Abraham pamoja na ndugu yake wakakaa wakasema tusigombane cha msingi madam kila mmoja ana mali zake na ana wachungaji wake okay wewe niambie ukienda kushoto mimi nitaenda kulia ukienda kulia mimi nitaenda kushoto mwisho wa siku akakubaliana Lutu akaona bonde la Sodoma na Gomora akaamua kwenda huko Biblia inasema walipotengana na Lutu ndipo Mungu anamwambia Abraham inua macho yako uitazame nchi Bwana asifiwe hapo kwanza wakiwa na Lutu hakumwambia inue macho nakumbuka wakati wanazungumza hapa tayari Abraham ameshaingia kwenye nchi ya Kanaani lakini hajui kwamba yuko kwenye nchi ya Kanaani kwa nini kwa sababu ya Lutu na alipita pale nikakwambia kwamba Lutu anaweza akasababisha usione fursa usione kwamba hapa kuna kupenya usione chochote ukajihisi na wewe ni mmoja wapo wale ambao Mungu aliwa amewasahau haleluya jina la Bwana libarikiwe Nasema mimi kwa nini mimi? Labda Mungu ameenda likizo, labda Mungu ameniacha, labda Mungu. Hivi kuna haja gani ya kuokoka? Inawezekana umezungumza hivyo, lakini ukasahau ya kwamba uko na Lutu. Na ndio maana nimeanza kuishughulikia hii. Jana wakati wengine mmewahi tulishughulikia na tutaendelea kuishughulikia kwa jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Tuangalie aina ya pili ya madhabahu. Ukiangalia kwenye zile madhabahu nilikwambia kuna madhabahu ya kwanza inayoleta madhara ya kwamba ni madhabahu ya vizazi lakini madhabahu ya pili ni ile madhabahu ya binafsi uliojijengea wewe lakini kuna madhabahu ya tatu ambayo tunasema ni madhabahu waliokujengea maadui zako naomba tuangalie ile ya tatu madhabahu waliokujengea maadui zako hii ya binafsi tuiache kiporo sema amen sema amen na tuangalie kile kipengele cha tatu madhabahu waliokujengea maadui madhabahu emsema madhabahu walionijengea maadui kuna madhabahu ambazo maadui wamekujengea nao yawezekana kabisa maadui wengine huwajui wamekujengea kwa siri kanisa haleluya emfungua na mimi kitabu cha Ezekiel mlango wa 16 mstari wa 44 Ezekiel 16 mstari wa 44 Ezekiel 16 ule mstari wa 44 kama umefika sema amen. Jamani, si tuna Biblia? Ezekiel 16 mstari wa 44. Maandiko yanasema tazama kila mtu atumiaye mithali hii atatumia mithali hii kinyume chako akisema kama mama ya mtu alivyo ndivyo alivyo binti yake Naomba nirudie taratibu Tazama koma Kila mtu atumiae mithali atatumia mithali hii kinyume chako Kwa maana nyingine hii mithali ni mojawapo ya mithali nyingi zitakazotumika na huyo mtu kwamba mtu yoyote atatumia mithali lakini utumiaji wake wa mithali akielekeza kwako akihitaji hiyo mithali anasema ataitumia kinyume chako kuna mtu ananielewa hapa bwana asifiwe yani mithali yoyote unayojua kwako ni nzuri adui yako aliyekujengea madhabahu atakapoitumia hiyo mithali kwako kuielekeza kwako ataitumia kinyume chake Kwa nini anaitumia kinyume chake? Cheki. Kila mtu atumiae mithali, atatumia mithali hii. Ipi? Hii hapa. Kinyume chako. Akisema, kama mama ya mtu alivyo, ndivyo alivyo na binti yake. Lo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nianze na mfano tu mzuri ambao unaweza ukauelewa. Ulishawahi kukutana na mtu ambaye anamfahamu bibi yako au babu yako alafu akakutazama akasema yani umefanania bibi yako wakati unajiona wewe unajifanania
Yani unajiona kwamba sura yako safi iko vizuri na unaenda kwenye kioo unajiona anasema da niko vizuri lakini anayekuangalia adui yako anakufanania yani hakuoni wewe anamuona bibi. Unajui kutana na mtu anakuambia yani usimuone huyu ni mchawi cheki hata macho yake cheki kumbe hata ujui uchawi una harufu gani wala ujui una sura gani ujui lakini the way tu kwa sababu amekuona na wewe ni adui yake anatumia mithali kinyume chako. Kuna mtu ananielewa hapa? Jina la Bwana libarikiwe. Yani kuna mtu akikutazama wakati wewe wengine wanakutazama wanakufananisha na mtu mmoja mheshimiwa na mtu mmoja aliyeheshimika binti mmoja aliyeheshimika kijana mmoja aliyeheshimika baba mmoja mwenye heshima kwenye jamii mwingine anasema huyu ni shetani afai kinyume chako. Halo? Halo? Unaweza ukakaa na mtu wawili watatu mkapiga story mkamaliza story yule ambaye alikuwa anakupamba sasa lakini wewe una uwezo bwana hapa kazini bwana yani saa nyingine mimi nasemaga hivi mabosi hawakuoni wakupandishe cheo hivi hiyo ofisi kwa kweli yani inabidi kwa kweli tuzungumze kwenye kikao kikubwa kwamba wewe unastahili kwa sababu the way jinsi mawazo yako yalivyo utendaji kazi wako ulivyo huyo mtu akiachana na wewe wakiwa na wengine anatumia hiyo mithali kinyume chako. Umeanza kunielewa sasa. Kanisa haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Akikupa kisogo anakung'onga, anakusengenya na kukufananisha na lijito ambalo hata halifai kuwepo mahali hapa. Ni huyo huyo alikuwa anakupamba lakini anatumia mithali kwa wengine kinyume chako. Kwamba ustahili anakuona wewe ufai. Ni kwa sababu ya mithali, ni kwa sababu ya madhabahu aliyokujengea. Adui siku zote atakupamba lakini akiachana na wewe anakumaliza. Bahati mbaya sana. Hakunaga adui mwenye alama. Halo? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na ukitaka kujua una maadui wengi, cheki ni wangapi wanayokusifia. Kipimo tu. Usilewe hizo sifa. Halo? Wewe fanya mambo yako, ukisema, "Asi umefanya vizuri," sema, "Mungu, hizi sifa chukua wewe." Maana hawa muda si mrefu. Muda si mrefu. Wanatumia mithali kinyume changu. Sasa wakitumia hiyo mithali kinyume changu, wewe ushapokea utukufu. Mimi niko peupe. Jina la Bwana libarikiwe. Kanisa haleluya. Hicho ndicho kitakachokuponya. Ogopa sana mtu anayekusifia kuanzia asubuhi mpaka jioni. Afumbaya zaidi anakusifia, akupi hata hela ya soda. Anaishia tu kukusifia. Yaani wewe tuko pamoja, tuko pamoja. Na wengine sasa hivi wameimprove zaidi kwenye kiroho. Wanakuambia tuko pamoja kiroho. Sasa uliza ni roho ipi? Hello? Tupongeane hewani watu wa Mungu. Tuko pamoja, yaani usijali, tuko pamoja kiroho. Kiroho kipi? Alafu ukishasikia kiroho hipo sasa una mshirikisha niombee mwenzangu mimi nasafiri naenda Arusha niombee na safari ya hivi yani wewe unamwambia adui yako safari zako zote alafu akuache salama kweli atasafiri na wewe kiroho. Halo. Halo. Jina la Bwana libarikiwe. Sijui kama kuna mtu ananielewa mchana wa leo lakini Mungu akusaidie uelewe kwamba kuna watu wanaotumia maadui zako wanatumia mithali kinyume chako. Huyo anasema kama binti kama mama wa mtu alivyo ndivyo na binti yake alivyo. Maana yake wewe yani jinsi tabia za mama yako zilivyo ndivyo na wewe ulivyo. Sasa mama kama alikuwa mzuri na wewe utakuwa mzuri. Kama alikuwa mbaya imekula kwako. Mithali inatumika. Sio mimi nasema ni mimi mithali nazungumza. Kwamba anatumia kila anayekuona anatumia. Sasa hebu fikiri mtu mmoja alikuwa anatoa ushuhuda anasema nilienda kijijini nilipofika kule kijijini sasa pale kanisani nikatoa sadaka nilipotoa sadaka sasa una ile kwamba labda umekutana na wazee wa zamani kwa hiyo unasalimia shikamoo baba shikamoo bibi shikamoo nini sasa mzee mmoja akamkamata mkono akamwambia ujambo kijana yeye umetusahau kabisa. Yaani ujambo anamwangalia machoni. Mimi si jambo bwana. Anasema yani wewe sasa anamtaja baba yake. Anasema yani nikikuangalia kama mzee fulani.
Sasa alipomtaja yule mzee, yule kijana akacheka. Akasema, "Ewa, ulivyocheka nini?" Yaani pamoja na kucheka sura haibadiliki, bado huyo ndio unagongelea zaidi kwamba unafanana na huyo mtu. Muulize jirani yako kwa upendo, "Wewe unakufananisha na nani?" Hello? Okay, tukikutazama tunatumiaje mithali? Hello? Huyo mithali inatumikaje? Maadui wamekujengea madhabahu, alafu walipokujengea madhabahu mithali wamezigeuza. Wakati wengine wanakuambia tunakuona mtu bora, wakati kumbe kuna akina Ruben huku wanapanga mbinu ya kukumaliza. Wewe ni Yusufu umebeba cha Mungu, lakini kuna watu ambao wanakula dili wachukue pesa wewe uende nyumbani kwa Potifa. Lakini nataka nikuambie, acha watumie mithali watakavyotumia, iko neema ya Mungu itakayogeuza hizo mithali. Wakati wao wanakuona ni mbaya, mbingu zinakuona wewe ni mzuri. Mpigie Bwana makofi na vigelegele, sema amen. Jina la Bwana libarikiwe, jina la Bwana libarikiwe. Yeremia 51 ule mstari wa 59 mpaka 64 ndio kitu ambacho nataka ikiwezekana leo tukae hapa kwenye maombi na kesho. Yeremia 51 mstari wa 59. Kumbuka tunaangalia madhara yaliyozalishwa na madhabahu walizokujengea maadui zako. Yeremia 51 ule mstari wa 59. Ule mstari wa 59 tusome mpaka ule wa 64. Neno ambalo Yeremia nabii alimwamuru Seraya mwana wa Neria mwana wa Mesaya Maasaya alipokwenda Babeli pamoja na Sedekia mfalme wa Yuda katika mwaka wa 4 wa kumiliki kwake. Basi Seraya alikuwa msimamizi mkuu wa nyumba ya mfalme, na Yeremia akaandika katika kitabu habari ya mambo yote yatakayopata Babeli, maneno hayo yote yaliyoandikwa juu ya Babeli. Na Yeremia akamwambia Seraya, utakapofika Babeli basi angalia uyasome maneno haya yote, ukaseme ee Bwana umenena habari za mji huu kwamba utakatiliwa mbali usikaliwe na awaye yote, wala wanadamu wala wanyama, lakini uwe ukiwa hata milele. 63. Tena itakuwa utakapokwisha kukisoma kitabu hicho, utakifungia jiwe na kukitupa katika mto Frati, nawe utasema ndivyo hivyo ndivyo utakapozama Babeli, wala hautazuka tena kwa sababu ya mabaya yote nitakayoleta juu yake. Nao watachoka. Maneno ya Yeremia yamefika hata hapa. Bwana asifiwe. Twende taratibu. Ule mstari wa 60. Na Yeremia akaandika katika kitabu habari ya mambo yote yatakayopata Babeli, na maneno yote yaliyoandikwa juu ya Babeli. Na Yeremia akaandika. Halo. Alichukua kalamu. Akaanza kuandika habari zitakazompata Babeli, mji wa Babeli. Kaandika. Anapokea maelekezo. Tufuatane taratibu. Huyu Yeremia kwenye mlango wa 22 ule mstari wa 29 na 30 waombaji wanaofahamu. Alitumwa aisemeshe ardhi. Nchi, nisikie neno la Bwana. Andika habari za mtu huyu kwamba hana watoto, kwamba hawezi kufanikiwa maisha yake yote. Yeremia huyo huyo anachukua kalamu, anaandika habari za Babeli. Unisikilize. Kitu cha kwanza adui anapokujengea madhabahu, cha kwanza anachokifanya ni kuandika habari zako. Halo? Anakusanya habari zako. Na kwa sababu umjui, wewe mwenyewe unaweza kumpa habari zako zote. Anaziandika bila wewe kujua. Anaziandika zote. Ngoja niwaambie, 99.9% sijui na nini. Huko karibia 100 ni kidogo sana. Wengi hapa tumeumizwa na marafiki wa karibu. Halo? Wa karibu ndio waliotuumiza, ndio waliotujeruhi,
Lakini tumejuaje kama mtujeruhi baada ya sisi kuwa wawazi, kuwapa taarifa zetu, wameandika habari zetu zote. Wakazibeba. Alafu Yeremia anaambiwa, ukishaandika habari nenda kwenye malango yake. Anapoambiwa ukishafika Babeli usemeshe, uyasome. Yaani usiende tu kaandika alafu kafikia. No, nenda yaseme. Sasa anakuja anasimama mbele ya malango anakusemesha wewe sasa kwamba hautakaliwa na watu. Kwa Kiswahili kingine, hautakubalika mbele za watu. Na nchi yako haitakuwepo mnyama wala chochote utakachozalisha kikaendelea kuwepo. Familia yako mtakuwa ukiwa. Maisha yako ni ukiwa. Alafu ukishasoma, cheke jambo la tatu. Fungia jiwe hiyo habari. Hiyo habari ukisha iandika ya huyu jamaa, huyu dada, huyu mama na cheo chake na ofisi yake, fungia jiwe. Ukishafungia jiwe, si unajua karatasi ukienda ukaitupa kwenye maji ya izani inaelea. Sasa anamwambia fungia jiwe, nenda mpaka kwenye mto Frati, kwa Kiswahili cha Dar es Salaam, nenda mpaka bahari ya Hindi. Simama pale. Habari zake hizo fungia jiwe, rusha. Lile jiwe likizama, habari zako zinazama. Wakati linazama ndipo utasema, kama habari hizi zinavyozama ndivyo na mambo yako yazame. Kuna mtu kashtuka hapo. Halo? Halo? Nasema tena halo? Jamani, mbona mmepigwa ganzi? Bwana asifiwe. Kama jiwe hili linapoenda chini, ndivyo na wewe Babeli. Ndivyo na wewe mama. Ndivyo na wewe baba. Ndivyo na wewe binti. Ndivyo na wewe huo hayo mahusiano yenu, hiyo ndoa yako, kama jiwe hili linavyozama, ndivyo vizame. Hebu angalia kwenye kitabu cha Wafalme wa pili mlango wa sita, tumalizie hapo. Wafalme wa pili mlango wa sita, ule mstari michache tutasoma pale. Wewe andika kuanzia moja mpaka saba, utapata maana kamili. Wafalme wa pili mlango wa sita. Hawa ni wana wa manabii, wamekaa na Elia. Pale walipokaa palikuwa padogo. Wakamwambia Elia, turuhusu tuende mto Jordan tukakate miti ili tupanue hema. Nisikilize, aliyesema na Elia twende mto Jordan, turuhusu tuende mto Jordan tukakate miti ni mwingine. Huyo alipoambiwa nendeni, akaja mwingine nyuma yake akamwambia, Bwana tunakuomba uende pamoja nasi. Akasema tutakwenda. Katika ule msafara wa wana wa manabii alikuwepo jamaa mmoja, mtoto wa nabii ambaye alikuwa hana uwezo. Kwa hiyo akaenda akaazima shoka kwa tajiri mmoja. Kipindi kile chuma kilikuwa ni ghali sana. Kwa hiyo akaenda akaazima shoka. Inavyoonekana yeye akukata miti ambayo iko nje ya Jordan. Yeye akaenda kule akautafuta mti ulioko kwenye maji. Kwa hiyo akaenda akaukata na shoka la kuazima. Nini kilitokea? Kuanzia ule mstari wa tano anasema, lakini mmoja wapo alipokuwa katika kukata boriti, chuma cha shoka kikaanguka majini. Akalia akasema, ole wangu bwana wangu, kwani kiliazimwa kile? Mtu wa Mungu akasema, kilianguka wapi? Akamwonyesha mahali, akakata kijiti. Aliyekata kijiti ni Elia. Akakata kijiti akakitupa pale pale, chuma kikaelea. Akasema kiokote, basi akanyosha mkono akakitoa. Kwa Kiswahili kingine, baada ya kukata kile kijiti na kutupa pale, chuma kilirudi kikaelea, akaambiwa kiokote. Alipokiokota furaha ikarudi, maana alianza kupiga mahesabu, nimekiazima, sina uwezo wa kulipa hiki ili shoka, mtalipa na nini? Ndio maana alisema ole wangu mimi, maana namfahamu yule niliyemwazima, namfahamu. Hii ninachotaka ukione pale ni kitu kilichozama. Alikuja mtumishi wa Mungu huyu aliyemwambia Elia, tunaomba tafadhali twende pamoja. Alikuwa na akili, alijua uwepo wa Mungu uko juu ya Elia, kwamba tukienda naye chochote kinawezekana. Na alipombeba hakuna aliyekuwa anajua kwamba mmoja wetu hapa shoka lingezama, lakini kwa sababu ya uwepo wa Elia anamwambia limeanguka wapi. Akatupa kijiti akakitupa pale pale kikaelea. Asingekuwepo Elia, huyu jamaa angeendelea kulia mpaka nyumbani
Na mimi natangaza mahali hapa, haijalishi wametuzamisha baharini, haijalishi wametuzamisha mambo yetu na kazi zetu na familia zetu kwenye mito, lakini tunacho kijiti ambao ni msalaba wa Yesu. Huyo Yesu aliyekufa msalabani, tutamuita na damu yake, tutamtupa pale pale walipotuzamisha na vitafufuka tena. Pigie Bwana makofi na vigelegele. Sema amen. Vitafufuka tena. Haijalishi walikuzamisha kwenye mito ya kijijini, sisi hatuna haja ya kwenda huko. Yuko Yesu anayekuona mahali ulikozamishwa. Yuko Yesu anayejua mahali fedha yako imezamishwa. Yuko Mungu anayejua mahali kazi yako imezamishwa. Anajua mradi wako mahali ulikozamishwa. Anajua cheo chako mahali ambapo kimezamishwa. Sisi hatuna haja, tunasimama kama mtu mmoja kwenye hii madhabahu kumwambia Mungu, tulizamishwa hapa. Tulipokuwa kwenye hii ofisi, nilipoanzisha huu mradi, nilipoanza partnership na huyo mtu, nipo kilizama hapa. Hapa ndio mambo yangu yaliishia. Na wewe unajua mahali ambapo ulikuwa unaenda vizuri, ghafla mambo yako yamebadilika, hakuna kinachoendelea. Yawezekana ulichukua pesa ukampa mtu ukamwazima. Ulipomwazima hapo ndio walikuzamisha. Na mimi natangaza kwenye hii madhabahu, vyovyote vilivyozamishwa, Yehova aviibue tena. Yehova aviibue tena. Yehova aviibue tena. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Sema amen. Muulize jirani yako, mwambie vimezamishwa vingapi. Na kaa ukijua habari hazilingani. Kuna aliyebeba habari kubwa kwamba wewe ni kiongozi mmoja utakayekuja baadaye kwenye hii nchi na utasimamia haki. Usifikiri cheo chako au jiwe lako lilofungiwa litafanana na wengine. Na kwako ni kubwa. Haijalishi. Na inawezekana walipokuzamisha lile jiwe liliviringika, alafu likalalia hayo mambo yako huko chini. Lakini nataka nikuambie, yuko Mungu. Yule Yesu aliyekufa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, akashuka kuzimu. Badala ya kwenda kwanza mbinguni, akashuka kule kuzimu. Huyo huyo Yesu anaweza akazama na mahali ambapo tumezamishiwa mambo yetu. Jina la Bwana libarikiwe. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Shika sadaka yako. Nataka tutumie tu hata dakika moja tuanze kuviita vilivyozamishwa. Amen. Amen. Ya, kama walichukua hela yako kama kuazima, kumbe alikuwa na agenda ya kuzamisha uchumi wako, na ijulikane leo. Nasema na ijulikane leo. Kama alikuja kwa hila ofisini kwako kujua tu anakuja tu kukutembelea, kukusalimia, kumbe anataka kujua uko kwenye position gani na maisha yako ofisini yakoje, akapajua alafu akaamua kwenda kuizamisha hiyo ofisi, na ijulikane leo. Kama amekuja kwenye ndoa akijifanya ni rafiki wa karibu, lakini ameamua kuwavuruga wewe na mume wako na mke wako na watoto, amewaharibu, na ijulikane leo kwenye hii madhabahu. Nyosha mikono yako juu. Sema, Bwana Yesu, na kushukuru kwa sababu unaniwazia yaliyo mema. Asante kwa neno hili. Ni kweli kabisa, maadui wako ninaowafahamu wako wengine wa siri, na yawezekana wale wa siri ndio wengi kuliko ninaowafahamu. Ee Bwana, yawezekana wameandika habari zangu, walipomaliza wakasoma kwenye ofisi yangu, kwenye malango yangu, ya kwamba sitafanikiwa, nitakuwa ukiwa. Walipomaliza kuandika, wamefungia jiwe habari zangu, wakaelekea kwa mganga wa kienyeji, wakaelekea kwenye mito, wakaelekea baharini, wakaelekea kwenye maziwa. Ee Bwana, wengine walienda makaburini na hizo habari zangu wakazizamisha kwenye kina kirefu, wakatamka, wakasema, kama hii habari inavyozama, ndivyo na maisha yangu yazame. Ee Bwana, niko mbele zako. Yawezekana toka nilipozaliwa wamezamisha maisha yangu, au nilipokuwa nasoma, au nilipooa, au nilipoolewa, au nilipopata watoto. Ee Bwana, yawezekana toka nipate kazi
kwenye hii ofisi wamezamisha mambo yangu. Leo hii naijulikane waliozamisha uchumi wangu, waliozamisha kibali changu, waliozamisha nyota yangu, waliozalisha afya yangu. Leo naijulikane katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nenda mbele za Bwana dakika mbili tu, nenda mbele za Bwana, mwambie Bwana, hapa ndio walionizamisha, hapa ndipo walipozamisha mambo yangu, hapa ndio biashara yangu ilipofia, hapa ndio mradi wangu ulikofia, hapa ndio cheo changu kilikofia, hapa ndipo walipozamisha uchumi wangu. Uchumba wangu uliishia hapa, mahusiano yangu yaliishia hapa, hata ule uhusiano uliokuwa nao na wewe Bwana uliishia mahali hapa. Mwambie Bwana mahali hapa. Hata kama wamezamisha afya yako, na ijulikane leo katika ibada, na ijulikane leo. Tunakuita wewe Yesu, wewe Yesu ambaye ulikufa na kufufuka. Bwana, ulipofufuka ufufuke. Bwana, fufua maisha yangu, fufua cheo changu, fufua vilivyozamisha Bwana na adui zangu katika jina la Yesu Kristo. Chochote kilichozamishwa, habari zangu zilizozamishwa, maendeleo yangu yaliyozamishwa, katika jina la Yesu. Nyosha mikono yako juu miwili, nyosha kabisa juu, sema: shetani, kuanzia sasa chochote ulichozamisha ninaita damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, ifuatilie mahali popote ulikozamisha mambo yangu, kwa damu ya Yesu. Nyota yangu, biashara yangu, kibali changu, afya yangu. Tulia mbele za Bwana, naruhusu Roho Mtakatifu atembee paka pale kijijini, kwenye makaburi ya ukoo, atembee paka kwenye kijito, paka kwenye baharini, huko alikokufungia, huko alikokuzamisha afya yako, uchumi wako, biashara yako, kibali chako, huko aliko kufungia, huko aliko kuzamisha, leo naijulikane. Mapepo mliotumwa kubeba habari zake, majini mliotumwa kubeba habari zake, mmezamisha mpaka tumbo la uzazi wake, mmezamisha ili asipate watoto, mmezamisha ili asioe na kuolewa, mmezamisha ili asipate ajira, mmezamisha ili asipate huo mkataba. Leo ninasimama kwenye hii madhabahu, ninasimama kwenye hii madhabahu, chochote ulichokiiba leo ninaachilia moto wa Roho Mtakatifu, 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 moto wa Roho Mtakatifu. Upite. Chochote ulichoshikilia leo kiachie. Hicho ulichokizuia kiachie kwa damu ya Yesu. Mizimu ya ukoo, mikono iliyombeba alipozaliwa, ikazamisha nyota yake, ikazamisha kibali chake, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Wewe uliyekusudia kumuumiza, natangaza kwenye hii madhabahu, achia kwa damu ya Yesu. Roho ya uchungu, roho ya uchungu, roho ya uchungu, achia. Uliyeshikilia hiyo ndoa, uliyeshikilia hiyo ndoa, uliyeshikilia hiyo ndoa, ninaamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu, achia hiyo ndoa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wale wateja uliowafukuza, wale wateja uliowafukuza, wale wateja ndio uliowafukuza, ninawarudisha kwenye hiyo ofisi. Tena na wengine wapya ninawarejesha kwenye hiyo ofisi, ninawarejesha kwenye hiyo ofisi, ninawarejesha kwenye hiyo kampuni, ninawarejesha kwa damu ya Yesu, ninawarejesha. Tena wawaite na wengine, na kila mteja anayekuja aje na wengine kumi, aje na wengine kumi, aje na wengine kumi wapya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Baba, pokea sadaka hii tunayokutolea mchana wa leo. Neema yako Mungu itembee pamoja nasi. Kila kilichozamishwa Baba kikaelee tena, kwa utukufu wa jina lako tunaomba na kushukuru, amen. Mungu wa amani aliyekupa nafasi ya kuingia mchana wa leo, akubariki, akulinde, akutunze, na vyote vilivyozamishwa vielee tena kwa upya, amen. Naomba ukae.
Tuimbe wimbo namba 259, Yesu ni rafiki, wakati huo tukitoa sadaka. Amen. Yesu ni rafiki, kutupatanisha lakini twajikosesha twajitwika mabaya tusipomtafuta ye na kuomba kwa kweli Wasa ukiwa na mashaka usiangaike sana usikome kuma